the time is coming. There is a boyfriend. You are sitting at school. You are so lonely. Profesa ni aje? Poa. Uko wapi? Niko hapa. West Pokot yama? Yes. Mimi niko hapa Nairobi na hangaika sina transport. Ya kukamu West Pokot Valentine na demi yangu. Lazima uhangaike. Oh no no no. Yonche basi. Is this true? No. Si uniokole transport? Hakuna. Ah, what a shock man. Usikuwe hivyo msee na vile wewe ni best yangu. You don't know me very well. Are you sure? Shige. Na ni doo ngapi from Nairobi to West Pokot? 540. Kumbe ni doo kidogo hivo. Nezaenda mjengo nipige hiyo kazi nipate hiyo pesa. Inakupalika? When are you coming? Siko shiwa na siku. Si wacha kwanza ni hassle mjengo. When is it? This week ama next week? Next week. Na West Pokot huwa mnapea wageni nini kama zawadi? Tunapeana kuku ine ya mayai choko moja. Okay, you're causing confusion. This is confusing. Jesus! Jesus Christ are watching you. Si pia nikikuja mimi ni mgeni utanipea. Hey, takupea sali kidogo kama hakuna. Utalamba hewa. You are dreaming. That doesn't make sense. Hey! Ni sawa. Wacha niweka advert kwa social media handle zangu zote ndio marafiki wangu wajue pila niko naye hii Valentine. Hiyo ni sawa. West Pokot trip Valentine vacation advert. Chief General Commander. My friend. Uliona advert yangu ya kuenda West Pokot? Yes. Ulionea wapi? Facebook na kwa YouTube. Na hizo social media zingine hukuona? Ah, hiyo ingine weka nayo. I love you. I cannot take this nonsense from you any longer. Kama uliona ni sawa, nilikuwa nadai unisaidie. What? What are you talking about? Kwani hujaelewa kitu nimesema? Hey! Kwani ni vibaya kusaidia mtu? Si vibaya kusaidia mtu. Okay. Nilikuwa nataka unisaidie 540 transport ya kuenda West Pokot na demi yangu Valentine. Haiwe. Mbona umeshtuka? Kwani pesa mingi sana kwako? Mimi hapana sitakazo. Pesa yangu ni ya Mungu. Usikue hivyo. Sisi ni marafiki na marafiki husaidiana. Mimi sina rafiki hata sijui. Sina rafiki. Chai. Please take this your mouth and sit on it. Kwani imefika time nimelemewa then unaniruka, si ndio? Haiwezekani kitu kama hiyo. So nitafanya aje komanda? Ah, rudi kwa tuba mama yako. Si mimi nilikuta duniani. Kwani unakuanga mstinji hivi? Sikuwahi jua. Mimi? Ai, how? The liar rat. Roughly tupige hesabu. How much do you earn per month? Over 3 million per month. Wa? Hiyo pesa yote na hata uwezi nipea 540 pekee. No. Na kwa hiyo 3 million ni pesa ngapi unatoanga kama sadaka? Uliza Mungu hiyo maswali. All I can say is fix it Jesus. Jambo la mwisho kwangu ni gani? Siwezi kukutumia mchawi, bidi niwapatie tu maziwa sababu. Man UK. Yeah? Unajua naje na komanda? Sio adui yangu, ni rafiki yangu. Aliniongelesha vibaya sana, ulisikia? Sijui. Hujua aje na ni rafiki yako? Eee. Na vile story lisambaa kwa media houses zote. Cha media waseme vile wanataka kusema. They would be bothered about small things. I'm gonna have to go ahead and sort of disagree with you there. Ebu sikia vile aliniambia. Siwezi. Mimi hapana sitakazo. Pesa yangu ni ya Mungu. Umesikia vile alisema? Sasa jameni. Sasa mtu kama huyo tena bado ni rafiki yako. Hakuna story nyingine kutoka leo. Nilikuwa na mali safi, nilikuwa nataka nimpeleke Valentine in West Pokot. So sijui nikuonyeshe kwanza. Eh. Ndio huyo hapa.
not playing around with you. Exchange those vows with you. Every word that I speak is so true. What if I fall for you? What if I fall for you? Aye. Aye, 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 aye. Aye. Wenzangu. Ni nini wewe? Pendele. Kwani wazee pia huwa nasaikia hii stuff? Mimi sio mzee sana. Imagine nataka nimuache juu sina ndo ya kumpeleka Valentine out. Tuache porojo. Tuache upuzi. Chai. Yeah. Si unisaidie ama? No wonder. Kama hakuna kabisa nitaiba. Juu naona wewe umesaikia hii staff sana, unaweza kujia. Wewe ni mwizi. Wewe ni mwizi, ni mwizi na utafungwa na utalala jela. Kwanza nilikuwa na plan. Ungekubali, ningekuorganizia sister wake. Juu pia ni mrembo tu kama yeye. Uzi ambao uko Kenya ni mwingi sana. Easy. Nimeacha. Bas. Tafadhali, subscribe.